Mega yo kongonta West Ham United chikori isata senotia se ligi ya EPL weekend ya eta nige klubu gya Chelsea litukori ya lero wanyara koba wala aliganie Baro FC ase round ya gatato ya EFL Cup ase getigi ya Stamford Bridge. Manchester City niko wala aliganie West was Watford ase getigi ya Etihad kero chinsa inye china nyara koba chiko ikam. Wa Devas ni kubanya rakoba kukosoli ya Mona Aston Villa. Ankyobo yuka sebiti aani gebi minano bitano na bitato vye ligi ya Europa. Kwa nyara kubi kwa neki wa abuase Dodoe wa nyara kubwa kukosoli na AFC Porto. Dynamo Cave wanyara kubwa kukosoli ya Mona Lazio. Manchester United wanyara kubwa kukosoli ya amo na 20 chinsa inye chabotuko amo nebi minano vinde evinge.